Yesu kwetu ni rafiki. Aliwa haja pia tukiomba tu kiomba kwa Baba. Esha kweli twa jitweka vibaya kwamba tulimomba Mungu lua una dhiki pia haifai haifai kufa moyo dua dua atasikia hakuna hakuna mwingine mwema kweli Bwana awabariki ndugu na dada. Naombeni maombi kwenu, Mungu alitangulie katika mtihani wa kumaliza kidato cha 4 tukaoanza Jumatatu. Naamini mkiomba itafanya vizuri. Wenu katika Bwana ni mimi ndugu Gideon Tenkanamba.